Nishai. Nambia. Kama kawa. Na so kama kawa. Tizo. Wana nikera. Sasa hivi unajua sasa hivi kama tumeingiliwa Tanzania. Nani? Sasa hivi kila engo ndio sikesu mambo ya mapiano tu mapiano wanatuvuruga sana. Sauzi. Alafu na wadada ndio wanapenda kule ya mambo. Sio nome watupendagi. Sio kila sema ukipita unasikia akachu kukuchu. Wajinga sana. Malizia Nishai. Nimalize nini? Malizia. Sio tutakima tuweze kufanya vile wewe. Malizia wa. Sio ya mwisho leo akachu kukuchu. Sio malizia. Ayonishai. Nakuja msimilia babo. Mbona kusimilia wewe? Similia babo. Yenye huko mkorana mimi ndo nikamkia. Wewe similini kweli. Babu akubwa nyinyi nahangaika hapa mwaka tatu watoto watolei mahali. Na nikiumia suzi.